Siku ya leo tulikuwa tumeenda avocado industry ambayo iko pale Rukanga, na tulikuwa tumeenda kwa sababu kulikuwa na petition ilikuwa imeletwa na Rukanga residents. Hiyo industry inaharibu mazingira na inaachilia maji ya uchafu kwenda kwa mto. Na wakati tulifika huko, security ya huko sisi tulijitambulisha, akasema sisi ni akina nani, lakini security ya huko ikakataa tuingie. Sisi wenyewe tukaenda kwa sababu lazima tungefanya investigation yetu kama committee, tukaenda kwa mto. Tukakuta ni vile wanaachilia takataka na maji chafu kwa mto. Na tukaona ukweli vile watu wa Rukanga na petitioner walikuwa wanasema ni ukweli. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeenda kwa ground tutafute facts, na sasa tuko nazo. Tutakaa kama committee na tuangalie mambo, alafu tutakuwa na stakeholder au petitioners, watu wa industry na pia watu waziri wa mazingira. Tutakuwa nao, tukuwe na kikao na tujue vile tutasaidia hao watu wa Rukanga. Leo tumetembelea ile kiwanda ya kutengeneza avocado, inaitwa Avopro, iko pale Rukanga, Makutano, Muthithi Ward, na tumejionea malalamishi ya wananchi wa Rukanga vile walituandikia kama mbunge. Wakatuambia tuende tuchunguze. Tumechunguza na tumeona ile uchafu inatoka kutoka hiyo kiwanda ni uchafu ya hali ya juu sana, ambayo inaenda kwa mto Morango, na kutoka kwa mto Morango inaingia kwa mto Sagana, kutoka kwa mto Sagana inaingia kwa River Tana. Na hiyo uchafu yote ni kumaanisha kwamba kule chini na hapo karibu wananchi wanatumia hiyo maji, na ni maji chafu, ni maji taka. Watoto wetu wa mama wetu wanaumia sana. Alafu kuna samaki ambao wako katika hiyo mto, hiyo Morango. Ni kuonyesha sasa wale samaki wamekuwa watu wakikuwa huko kwa mto, sasa hao samaki wameisha. Na hiyo ndio malalamiko ilikuwa ya wakaaji ingine. Alafu kuna hii smell, ile harufu inatoka mbaya sana. Watoto wa CMI school, hiyo ya Catholic iko hapo karibu neighboring, nao wakati wana process kutoka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa September, saa ingine hata shule inafungwa juu ya hiyo harufu inatoka mbaya sana, because itakuwa ile mbaya kabisa, inachoke mapua ya watoto. Kwa hivyo tunasema hawa watu wa NEMA, inaonekana kazi yenu imemshinda, kwa sababu hiyo kiwanda imehatarisha maisha ya watoto na watu wa Rukanga kwa muda mrefu. Na katika petition tumeona wameandikiwa barua na hao wakaaji, lakini hakuna kitu inaonekana imefanyika. Hii department yetu ya public health ya Kirinyaga County Government pia wameandikiwa, hakuna kitu wamefanya. Kwa hivyo tunasema wenye kiwanda hicho, tafadhali fungeni kwanza, tengenezeni ile mpango yenu ya kumanage hiyo waste iko huko ndani, alafu ndio mweze kufungua baadaye. Kwa sababu msipofanya hivyo, msipotengeneza hiyo mtambo, sisi wananchi wa Rukanga, sisi mimi viongozi ambao wako huko, itatubidi tu sisi tuende kotini tupate order mfunge kiwanda, ndio sasa tuone, kwa sababu ya maisha ya wakaaji wa Muthithi, tuone kwamba tumewapatia haki yao. Na kama mbunge tuwagojee hiyo ripoti yetu itatoka, na tutakuwa tunaangalia sana maslahi ya wakaaji wa Rukanga. Na leo kamiti ya environment tulitembelea wananchi wa Rukanga waliokuwa wameleta petition hapa kwa bunge, wakiomba tuangalie ile maji taka inatoka pale kwa industry inaitwa Avopro yenye inashughulika na mambo ya avocado. Wakati tulifika pale, hata kama hatukuruhusiwa kuingia ndani, sisi tuliweza kwenda kuangalia ule mto, na maji ni chafu sana. Maji iko na harufu mbaya na maji inakaa vibaya sana. Juu maji taka inaachiliwa kama haijatritiwa kutoka kwa ile industry. Na maombi yetu ni kwa NEMA. NEMA pia wameachilia wakazi wa pale Rukanga. NEMA hawajafanya inspection kulingana na vile tuliona. Kwa kuwa ile maji ni chafu sana hivi kwamba italete magonjwa hiyo eneo. Vile vile Public Health Office tunahofia kwamba pia wenyewe hawajafanya bidii kuhakikisha wananchi wa pale wamepata maji safi. Na hivyo tunaomba kwamba wafanye kazi yao. Hata kama sisi tutashughulikia hii maneno, juu sisi ndio representative wa wananchi, tutashughulikia tuhakikishe kwamba hiyo maji imekuwa safi, wananchi wamekaa vizuri pale, hakuna harufu mbaya inatoka pale pia, ili wananchi wasipate magonjwa. Juu tumeona tu hata kama tunasema hiyo industry inalete kazi, vile vile inalete magonjwa pale
Rukanga. Kwa hivyo tunaomba wananchi watusamehe kwa kuwa imetuchukua muda sisi kufika pale kuwasaidia. Normally waste water inafaa kutoka kule, lakini wenyewe wanafaa kuwa na collection area. Na hii wachukue hii takataka, unaona hizi wana exhauster, ichukuliwe pale ipelekwe kwa sewage. Hivyo ndio inastahili, ama wajue kama wataweka biodigester would cost them, wajue venye watatreat hiyo maji before they release the water to the stream. That's the way to go about it. Lakini yenye wanafanya ni shortcut. Atire sendi naroneka. Kuni yako mwambia. Nitaki mtembura jamani. Naitokeka anayejisi. Ndio kwa mundu wa haza ndiki hansa. Kama dry kama hii maji kama vile watu wanaendanga wakiachilia wanaachilia Rani, tuenda huko duda. Ina kukumbe, ni yari tabaji kaji. It's not allowed us to come at you. Nitaki mtembura jamani. Naitokeka anayejisi. Ndio kwa mundu wa haza ndiki hansa. Ina kukumbe, ni yari tabaji kaji. It's not allowed us to come at you.